Nothing Else. Ndivyo ambavyo Lionel Messi alipowasili katika kituo cha kulelea na katika mchezo finali wa kufukuzi kombe la vijana pale nchini Marekani, na ni namna ambavyo finali ambayo ilikuwa ni fantastic final. Cheto mtoto wa Lionel Messi na mimi nazungumzia Mateo, ni mmoja kati ya watoto ambao walishiriki finali hiyo, na ni performance ya namna gani ambayo mtoto ameonyesha. Ni performance ambayo kila mmoja amefurahiwa nayo, akiangalia future ya Mateo Messi ni miongoni mwa future ambazo pengine zitakuja kuwa ni incredible kwa wakati ujao. Na of course tunapozungumzia Barcelona Football Club, tunazungumzia moja kati ya klabu ambazo ziko very strong, ziko very potential. Ni klabu ambayo of course ina watoto wengi wazuri ambao wamekuwa na uwezo kulisakata kabumbu, wamekuwa na uwezo kulisakata soka, na hivi ndivyo ambavyo ni mchezo wa finali ambayo kimsingi Mateo Messi amekuwa ni moja kati ya nyota ambao ni very fantastic, crucial and impressive one. Na speaking about Messi, tunamzungumzia ni moja kati ya watu ambao mara nyingi wamekuwa wakionyesha ile hali na